video kau gua na gai. Eka na oria you know the crown prince of Dubai. Yo ne mudu munene muno ku. Ke to koro ugu ria do maikara me mwetereire mu muthamaki. Yes. Aru ga mahe mudu ku wete kana. O kanini? Ara koria niki ungienda. Riu kana kana muga ku. Kana. Ara koria niki ungienda ngugure. Karori ru ni muthamaki. Yes. Na kana ka una ko broker ni wakanjia. Nika muka kara. Kara bide kara da beji. Benz. Yes. What can I get you, my child? Anything you say, I buy for you. You good boy. I like the way you speak. What do you want? I buy you. What do you want? Kaluga, get me Mercedes. Do you know the Crown Prince of Dubai bought that boy a Mercedes? Jeru. Kau gua tiada yogari guru. Siak kurai deh aku nak aku. Oh, matu tu magira iria marek ya kuhudera. Yes. Tahu kau jigo agari kau tu hani. Tu orang itu. Oh, igo kau sih dia kedira sih ode. Oh, kau tahu kau kuliah kau deh bakuuri. Ah, irba jom orang no di tago. Yo dua pollution. Kala kau kala gira buy me a Mercedes. Kala gore ro GLE. GLE. Brand new. Ni muthamaki. Ke mwana wa ni. We ari ro gari. Ba ari deria. Ka. Ka. Okuwa ni muthe waku no kamurani ya. Be yaku. Yes. Ya yo ke uku muthamaki ucio. Yo kore uo president ya ke hetu kogo. Kana vireja. Ee. Sasa umenu furaija sana kijana yangu. Wetaka nikununulie wewe. Ununulie nini wewe? Range Rover. Sasa hiyo ni siasa. Meaza siasa wewe. Sasa hiyo meaza ni siasa. Hiyo ni ile siasa ya Simio. Wewe kubali hiyo. Wewe ninja kirwile. Ninja kitu alika yako. Ninja kitu sasa Range Rover wewe utapeleka wapi? Utairia Range Rover mimi niko naye. Ni baba yangu. Mimi mwenyewe naenda na hiyo. Mimi hata nilikuwa nimenyimwa dega juice juice. My friend kijana yangu. Nataka useme ile kitu unataka nikupangie. Nataka new baruda. Sasa hiyo bana. Hiyo bana. Sasa hiyo. Ai. Sasa nataka nyumba. Hiyo mambo tuache bwana. Ai. Sasa hiyo. Ah bana. Hiyo kweli muungwana tutaweza. Tuamisia duda. Na Dracula. Boki ya karata ka uko ati President Ruto akihetu kwaguo. Kauge. Ataka gadi. No president no anywhere I can take advantage of this moment. I'll get nizawa. Sasa tutanunulia kijana ka? Igari. Ado magira magitrain sia. Unaona mkipatana na lies. Patana lies ulizo unataka nini? Useme unataka momo rodi ya momo. Kuno makuchi siana. Wajaribu kwa kura umana kwa kuha ubere. Aki nyahali kwa ukawi karenda gani na kwa guliru. Na kuwa kwa tete ya George. Na wale wa kahora. Mwana niko patia nini? Rar pop. Kaya gimaleti ya mito kaya. Kaya madhuiti. Madhuiti. Madhuiti to kori. Oh, kono marori ya. Iko kuna kuheke dogeti ya. Wiro na finance biro nilare gio. Tega vanake to kogu. Oh, ya. Niku nulia nini mtoto yaku. Nge ptaka nini kwa maisha yaku. Ujusuru. Wewe. Iyo siyasa ni ya baba yako. Mkwede uko. Siya na isikasi na thomigi wa maundu maliku. Pore rice. Pore ngafana ni. Baba yako juu aliniambia niseme hivyo ngafana. Ha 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 ha.
Nataka nikufanyie nini mtoto yangu? Andika baba yangu. Msaada ya kutoka 100. Kwenda juu. Sasa ile kazi hiyo. Tumefuta malala. Sasa unajua sasa tulivuta kuliopa malala. Kwa UDA. Wili baro yake iliisha Greece. Ayendi sasa tukamuondoa. Marara maundu make ri ti ende maji akwende atwaretwo ende cia wangu ta kurahia senator arutitwo ku nginya western na mathaa mau arutirwo kumagitengera nginya Kakamega na mathaa mana mathaa mana naugaga matiagera arami acha eti subaru yori yathia gifuraga miti Aitugaga. Athi ashe janirio subaru ta ithano. Yes. Tondu account yaingira. Akahorani. Ekirago ngari ingi. Matiagera haiwi. Uza izi ni abere, ni abete akero okirerie baru. Aya. Ni bila sala.